Tu niwaambie kitu moja. Unaona tukiwa watoto, we used to play roles za machachari, ati we ni Stella, umwingine ni Baha, umwingine ni Joy, umwingine ni all those. Oh, really now, baby? Umwingine wote, I swear. So like, I used to be a fan of you. So nilikuwa nauliza Nina. So Nina, walikuwa wanatembeana. Uko ma 2016, I was still in high school, by the way. Yeah. Welcome back to my YouTube channel. So we are back with it. With the woes. Hey, baby. Thank you guys for 100k subscribers. Manze, oh we did it. Shao you did it. We did it. Love you. I love you more. So guys, today is the most awaited video. Tangutuanze channel. Oh, how did you guys meet? Do a video of how you met. Well, this is the day. And today, baby will be starting. Nisharusha manze boy. Usharusha pa. Hakuna kujitetea. Wadau wanajua huko. Unajua kwa kwa kila boy. Boy akiuliza how we met. Yesterday inakuwaga hezi. Iko na wadau tumesahau. Na suspect tumesahau by the way. No wonder ananiambia nianze. Sasa si mimi nitabora Santa feel. Nitangele to the opposite side of the story. So how we met. Yeah baby. Acha sasa. Okay, let me start. I think that we inataka, both have inataka posture resetting. We both have different, not completely different, but 80% different of how we met. Not 20% different of how we met. 20% difference in any stories. Yeah. Zinaachana tu kidogo. Yeah. So, umesema nianze. So according to me, this is how we met. Nitapatiana the first side of the story. Uko and then utapatiana the second. Nitapatiana the first side of the story. Mimi hata nafikiria tu hii video kwanza hata tusia. Ah, we. Kwani lazima wajue. Tulipatiana Kanairo. But like as in, it's time I think lazima mjue where this love started. I think nitapatiana one side of the story alafu patiane your one side of the story alafu tuko na two parts of how we met. Is there? Yeah, so the first time we met ilikuwa kwa kazi yangu, anaitwa Nina, ni a wife to one of his friends. So Nina, we used to talk and then now all of a sudden, as in time nilikuwa zile za nilikuwa naona Nina anatembea na kama, so I used to ask her, guy unajua Baha? I used to be one of you guys. In short. Baby, umesema tu yani. You are a fan. I was a complete fan of you. Ile, 100%. Imagine a Jane and Babe, what Jay admit, Adi wa leo, na niambia, Mimi, you sure ilikuwa? But by the way, she's my number one fan and I love her. Mwambia, anadanganya. Hey, baby. Tangu kitambo. So I used to be like a fan. So I used to be like, guy, unonyang ati tangu kitambo. Me remember, wacha tu niwaambie kitu moja. Unaona tukiwa watoto, we used to play roles za machachari, ati we ni Stella, umwingine ni Baha, umwingine ni Joy, umwingine ni all those. Oh, really now, baby? Umwingine wote, I swear. So, like, I used to be a fan of you. So, nilikuwa nauliza Nina. So, Nina, walikuwa wanatembeana. Uko ma 2016, I was still in high school, by the way. Yeah. So, nilikuwa tuzileza, ukazi nyangu cinema form. Yoni anajua na Dina Baha. And just like that. Then, sasa, after I finished high school, meta nikacha kuuliza hizo story, I was like completely okay. And then all of a sudden Nina texts me and he's like, hey, bado unakuanga interested in Baha? Nikacheka. Nikamwambia ya. Akaniambia ti anatafuta girlfriend, nitumie picha zako, nimtumie. Hapo nilikuwa na mapicha moto moto. Hata okay, sai si moto but your time zilikuwa moto. Nitaweka hata moja hapo hivyo juu. So nikatumia Nina. Waka, okay, after nilitumia Nina, she was like, come to my place, mpatane. At that time, kwanza, ndo sasa alikuwa natafuta girlfriend. Mtakuja kueleza girlfriend sasa, usha chukua my part of the story. Una rob pieces zangu. Sasa mi yangu itakuwa incomplete story. Sawa. So, that is what happened. So, mi nikamtumia picha, alafu sasa Nina katunini tukapu.
meet kwa Nina, and then now we started talking. Yeah, that is how we first met. Yeah. Ebu sawe patiana your side of the story. Oh, hadi hapo. Tunaenda hivi tukisaidiana, tukifeel blanks, okay. Can you na feel nime leave out? Aya, so, wewe, pia ume leave out from, where were you coming from? Coming from? Like, sasa, ndi uambe tu ulikuwa single. Yeah, I was single at that time, and I was really looking ready for to mingle. Serious relationship. Ushiko ile situation, yeah. Unajiambia that my next relationship ni marriage. Ata atugombani na ni marriage too. That is where I was coming from. So, me, for the most of the guys when you follow Pala IG for the longest time, I'm going to give you the content tangu nitoke chuo, year 2016 nasema. Yeah, so, me liku mifika time, nilikuwa nimeenda nika, nimetembea tembea Kanairo, you know. me liku wana, kuna vile manzee hii Kanairo, kama mina daiku, kujibamba, lazima nikuwe na impress wa mi, mwenye najua ni mtrue to me. Na wadaa, wache niwambie, from like, it's not an easy task. Kwa mse mwenye, unajulikana ndio get them true kama huyu. Hii mi nitawambia. So, for the longest time nilikuwa tuna, una get your single ready to mingle. Nikuwa mpita to relationships, to really in the past, but nikona sasa this is the time at least maybe nione ni settle down juu iko ready kumingle iko na nipeleka mahali wadawa. Acha niwaambie tu kusema kule mse uta have fun but utakamwona ilikuwa at what cost. Hiyo tu ndio mimi naambiaga, fun baby, but ni at what cost, si ndio? Aya, so mimi nikaangalia nikaona ai hapa mimi lazima sasa. Hiyo time nilikuwa najua Nina na Nina alikuwa me settle na boys wa mi fulani anaitwa Prince. So, yeah, me settle naona, okay. Kwa hivyo, setting impossible, kuna wasichana huko nje wana settle. Juu, wow, mi nakwambia, nikimada chuo, mi nilikuwa zile za, okay, even ndio madem, juu madem najua mmesha change hii historia, the chess game. Basically, nyinyi ndio mnaweza hadi, mnaweza house four relationship. Na zote mnaziweka compartment tofauti. The fact that mnaweza multitask, nyinyi you're better at being players. But okay, alafu. So exactly. So I thought you could divert. But me issue yangu sasa ilikuwa ni sikuwa naona naweza get them true na trustworthy mwenye tunaweza make life na una get from grass. Mi juu like tangu nikuwa junior kitu nimekuwa ni mwanesha na my mom. Ni respect you come from mahali penye metawana na cheki. So mimi nilikuwa najua hata dem pia hata kama atakupata maybe uki umejenga kaka empire kako ana come ku help. Una get, mimi nilikuwa nimepiga ka head start but nilikuwa naona hata kama ni umepiga head start lazima anahitaji direction nyingine. Unasikia behind every successful man is a woman. So mimi hiyo shit na kwaga nimeamini sana. So hiyo time nikaongea na Nina kumwambia mi nitafutie tu manzi tu anadai kusettle kawe. Nina ulikuwa mama kusettle ati manzi anataka kusettle kama Nina. Sasa mimi nilikuwa zile za anaona yeye amesettle. So Nina aliniona, aliona tu undo dem anataka kusettle. But mimi nilikuwa zile za only birds of the same feather. But her name is Georgina also. Exactly. So mimi hakuna vile ningeendea advice kwa madem wenye mimi nilikuwa nimepatana naona mtu anacheza boys wake, naona ana kama anamcheza tu clean tuko kwa trap house. Niko zile za huyu mtu haizi nitafutia dem mwingine mwenye cuz watakuwa two of the same feather. Aya, so mimi niko naacha niende niongee na Nina akanichapia kuna ude mmoja acha nitakutumia mapicha. So like nilikuwa nimeenda kutembea huko mimi game sana na huyu best yangu upinyo si ucheza sana FIFA pale. So nilikuwa nimeenda kupitia nikimcheki junior wao akaniambia ndio huyu dem. Kanionyesha mapicha. Mimi nikasema we naweza meet like soon hivi. But nikamwambia kwanza one thing. Hebu mwambie tu juu hiyo time manzee nilikuwa nimepitia some rough times manzee wasaidie kwanza hiyo ka COVID. Nikamwambia mimi sina kakiri wasikam na hizo expectations juu nilikuwa najua akikaa manzee na zile za we ndio the thing na uko na kakiri alafu akuja pote tunaenda nampeleka pale juu kwa ka 1B unacheki. Atakuwa na expectations imeenda chini. Na siku nataka niku disappoint. Na cheki.
So mimi nikamwambia ukikam ukiwa na hiyo impression, aye, mimi iko sawa. So then we met. I remember we met the following day. It was actually that first. It was the following day. Sasa ni dollar story. Yes, sir. Sa, si wote tumefika pa. Sasa after tumepatana. So after tumepatana, we like start hanging out with Tyler. Si alikuwa anatafuta girlfriend. Mimi sijui what happened. Guess what? Guess what? This guy all of a sudden wants her friends with benefit. Na mimi sikuwa in for that. Nilikuwa like natafuta like a serious relationship. Sababu memu yata, kenike. Yata, inafa yeko ile ngoma sad. Ganile? So, as in sasa mimi from text where we drifted, alafu at that time kulikuwa na another guy alikuwa ananikatia. Bibi nini, acha mimi apana history yako mimi bambi. Haini bambi. So endelea, endelea. So mimi, this is where I started dating this other guy. Then sasa nikacha kuongea na Tyler. So mimi nilikuwa nimepatiwa chance ya kuaim nika. Wasi acha nikuwe honest leo. Na hata I think sijai kuwa honest kwake pia. Acha nimwambie. Manze, my chicken out last minute. Unaona, me I wasn't like so much expecting of you. The fact that alikuwa nimepitia mademu wengine. Oh, like as in, oh, sorry, hiyo imetoka vibaya. Okay, the fact that nilikuwa nimeona mademu wengine huku, hawana roho yenye kama yenye nilikuona. And it only took one day of meeting you to see that. Hiyo kitu ilinifrighten. Nikashindo ni, hey, wewe, are you really ready? Na mimi kitu sitakagi ni aiming, ku aim for something alafu uhate. Because like me, when I set my mind to, I'm getting you, I'm dating you, niki set mind yangu to kitu lazima niende hadi mwisho. So mimi nilikuwa zile nakauoga. Na hiyo uoga ndio ilinilead kuku. Na kumkwa ndio iliniuliza ga. Nilikuwa na kumkwa iliniuliza ati mbona mwezi settle kwa mbona maboy ampende ku settle down kwa relationship. Mimi nakumkwa nilikwambia sije. Mbona mbona mnauliza ga sometimes maswali zingine. Mkijua mtapata disappointment. So mimi that was like my get out of here, red get flag. Out of here, GP because I'm like mimi u boys amenitafuta to a point of kama ungekuwa true to yourself ungekuja uniambie unatafuta like a friend with benefit, lakini mimi nilikuwa nimeambia unatafuta relationship. But anyway, whatever happened. All right, so then after, this is after you going to the other dude, after me dating the other guy, like I think 4 months after our relationship, Tyler used to call me. Ati, hi, uko wapi, can we meet? Alafu, mimi I'm in a relationship, so I used to be like apana. Okay, not like apana direct, because I'm not like a rude girl, so nilikuwa zile nampatia excuses. Apana, niko kwa shushu yangu, hizi tikia nitoke, vitutu kama hizo. And after now the, nini, but besides all that, mi bado nilikuwa na feel like I really wanted to date this guy, he's a nice guy and all that, but alikuwa ameamua what he wanted. I messed up my cards, man. But you played them right after that. Okay. So after that, nimefika api? Penye sa I'm dating, ana try kuni get back. Alafu kumbuka pia sasa COVID. This is COVID. And there's COVID. So after this COVID, mimi basically, honestly. Nikuwa shino nikiambiwa ati COVID. Siyezi talk ati jio COVID. But it was true, let me tell you. COVID was ile time yenye my mom is not a strict mom. But time ya COVID, niliona mtu mwingine. She was like, usiende, kuna corona. So, I was, 90% of me was not lying. But at the end of the day, pia, nilikuwa kwa relationship. Juu bado ningechaka COVID, niende kwa boyfriend yangu. Okay. So, after, kawivu. Okay. It's alright, I respect that, baby, I respect that. Tendele. So, after that, after sasa ametry kuni get back, so ikafika to a point that me and this other guy broke up. And let me tell you, it is weird that you see that day, iyo siku kenye tuli break up, babe. Iyo ndo siku nilipost picture. I think I posted something like I choose happiness. And then aka reply, happiness is the key to everything. Wadao, my meditate manze from afar. That same day, that was the weird thing. And then now he's like, akaniambia, ati, anataka tupatane. I remember, ilikuwa kitu on the Thursday, kwa nimu anataka tupatane on a Monday. On a Monday, yeah. So, mimi was like, anisawa basi, we will plan. At that time, ilikuwa na stay really.
So nikamwambia ni sawa, mimi nitakuja. Ah, nitakuja Monday. So hiyo weekend tulikuwa Roysa na mabishto wangu. Mm-hmm. And then in the morning, sasa on a Sunday in the morning akanisha kisa kaniambia hi, how are you? Nikamwambia I'm good. Then the whole day atukuongea. Aku reply kwa hiyo text yangu. So the whole day atukuongea. Alafu jioni sasa hiyo ilikuwa around, si hiyo kafi ilikuwa 7. Nakumbuka vizuri kafi ilikuwa 7. So at around 7:10 juliko yapita 7 juu I was still confused juu hiyo time nilikuwa nafaa kuenda place na sijatoka, so niko na staki kukai place yenye niko, so it was like what do I do, nikae tu huku nilale ama nipande nijifanye tu lemse nichukue bolt niende. So Tyler kanipigia kaniambia sasa uko wapi, nikamwambia niko Mirema, kaniambia can I come for you, nikamwambia okay no problem, and akanikujia. And guys, that is how we started dating. Now, that is where. So, bit after bit, to build the relationship, the trust, and everything. And now we started dating. Aye, Mr. Pandeyangu, do you lead up to here? Mimi nilikuwa, nikuwa Ruiru. Bado tu kupambana na Kanairo hapo, nikiangalia tu WhatsApp status, unaona, okay. And then you mess up tu, yani, uli. Because sisa hapo nikuwa zile za, mi bede, kuna kitu affect sana my boys, like, kila boy udhani kila dem anadai ampate akiwa na doa akiwa amemake na hizo vitu zote. Mimi sikuona anaweza pata, ndio kama ule nishtua roho yako, the fact that uliambiwa hadi na nina umse hako zile hako fit financially sana, you know, but uli pull through na ukakam na huko ni judge. Mimi naona wewe you are a keeper. Manze, so me I think mimi kuona tu when you roho tu ingine tu rare. I'm so flattered. Baby, wallahi, mimi nitakwambia, like, you ni such a rare soul na we appreciate every day that uliamua kusettle na mimi. Because guys, tukiwa young, tuko caught up na ile kitu ya wanting to explore. Manze, unaweza explore na relationship. Na hiyo ndio kitu mimi niliona haikuwa possible nikiwa kasi sijajieza. But we only come through and kona tunajenga manze hii empire ya Gentai. I was saying, manze, this girl aliniokoa from a lot now. She's also my therapy. She's my everything in one person, my best friend. I fucking you love you. Saying it works like that. I think it's of the things that I'm saying. I also like tell you my day-to-day problems. Okay, Nibo, where's your boyfriend? I'm going to go. He's the first person I'll tell. Manze, so babe, oh. I to ambia, I say, so after Apple, vile tulipatana hiyo day, kwanza nakumbuka hiyo usiku nilikuwa kama nandae, si ndio? Tulikuwa after curfew. Ilikuwa kwanza past curfew times. Alafu ananiambia tu ni mcall kwa namba ya boys fulani, jisimu yake inazima. Wasibu weekend hii situation. Alafu mimi nampigia nikifika hapo kwanza Roysa hapo Mirema, si ndio? Una call. Alafu sasa mse kwanza anani drive kwanza. Where me, Mungu alikuwa tu na mimi hiyo day. That guy, like, sijui kama aliwahi drive before, but aliniambia. So me, I was done with the car, nikam trust. It was a night out, tulikuwa na boys flying. Kambia, yeah, weni bebe, jimi naenda, pick up yangs, yeah, you know. me, nimeamua leo, me, I'm going for the girl of my dreams, you know. But, kufika sasa na mcall, tena ameniambia namba nimpigie achukui. Mimi naona wasee kwa nini nilikuwa tu ama alikuwa nibebe ujinga jo venye mimi pia mimi nilimesa ile time. Nilikuwa ni payback. Na haki umesema hiki kitati. Hadi ndio maana umenipatia namba ya mtu mwingine. Alipo msema mwingine labda nikimcall nikaa labda alikuwa anaamua anapinganisha hii maneno. Anaona hapana huwa anakujia girlfriend yake hapana usiku. Hapana hii maneno tutaki. Oh, na wenza yangu nakujia mwanzo. Ah, si vile labda jo venye ulimwambia, silimwambia ni kikola, ni nakwambia. Yeah, so mimi nilikuwa zileza. Ai, mimi najua nikipiga tu hii simu nikifika Roysa, mimi unachomoa kaka tumeenda. Then there was the referral, but kapatana. Sika kwa place, nikakua like anxious, kwenye ajafika, then nikachukua simu, nikaanza kumpigia. Even though, unaona mimi. Nalikuwa amenikasirika, alikuwa ananiambia, mbona huku unachukua simu zangu? Mimi, babe, unaona mimi nakumbuka gavinye, si upatana in detail. Hizo ma small, tiny things, but siwezi kumbuka the whole. Kwanza hiyo day naikumbukaga the whole, the night, day, everything. Sasa vile nilikuchukua tukaenda Ruiru. Then this is where I went and told her, now, like, my real feelings. How I, wadao, mi hapa mili nenda, unasikia ile drop the ball. Nakumbuka kwanza tulifika, ama it was, no, it was after two,
after 2 days after, ndeno, two days, after no? 2 days yeah kwa like open with kwanza open nikamwambia mimi niko na wase Mr. West time na unajua covid pia ilikuwa inapatia wase life scares unaona pia unaweza genya acha niambie tu udem vile na feel kitaeleweka kieleweke kama katanuka kanuka so hivyo ndo tulianza kudate and imagine wase hivyo ndo tulianza kudate mlikuwa mnaona tu ni kama maybe we met like long ago but this is I love that's rekindled like after 3 months of knowing each other. Five months of knowing each other. And then we build up so much energy and chemistry that. Yeah, kama sasa hivi mmeona tulikuwa tumesema that tutasaidiana kila mtu atapata kila mtu atapata stories. Stories. Alafu ime end up that tumesaidiana na stories. So. Even ndio una kama na saidi yako una kama na your bad. Yeah, that's yin and yang. I'm gonna yeah, yin and yang. So that is how we met. Mm-hmm. And it has been a great journey for me, Kwanza. Yes. Sijuka kwa kuimekuwa. Mimi great is just an understatement, baby. Me, I'm like, baby, unajua. I can tell you as all my life, living as a child star, there are things I couldn't express and feel. But wewe kukudate, umeniweza kutoa hizo feelings zenye nilikuwa na nashindwa kuhide, which is actually truly living me. I was living, but also kulikuwa na feel kwanza ever pass ever since nil lose my parents nilikuwa gatu na avoid flani na si hata nasema wewe umekama ku feel mimi nasema umekama tu kuni help saku ku heal from your void and then I just want to make a family with you and you know soon baby that's what's up guys man thank you watching this video. Yeah. Wow, manzi mi me feel ile tension ilikuwa nayo manzi kianza vlog. Me happy video. Thank you guys for watching. Make sure you subscribe and give this video a thumbs up. GG. Na vile tu tunasemaga bam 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 smash that like button. Amani, hey, I didn't mean wang. What's it? Baron. What's it mean? Smash that like button, like guys. Button. Baron. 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 I love you, baby. I love you, mom. Make sure you subscribe and because this is the hottest. Ebu wambie, this is the hottest channel. This is the hottest channel, manze wase. Na hadi tunashindwa ku sign off. Na mimi nataka baby wangu ndio tu sign off. I'm going to kiss her on camera.